DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa komenti yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na tetesi za usajili, ambapo so far tumeweza kuona kwamba miongoni mwa mijadala mikubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na nyota wa klabu ya soka ya Azam FC, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni ameweza kuingia kwenye headline kubwa ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Simba ambayo kwa hivi sasa imeweza kuingia sokoni kuinda saini za wachezaji kadha wa kadha, huku Simba Sports Club wakiwa wanahitaji kuboresha kikosi chao kwenye safu ya ushambuliaji, viungo pamoja na mabeki. Bila shaka tumeweza kuona kwamba yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, hasa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Sofa tumeweza kuona kwamba Simba iliweza kumtambulisha Saleh kutoka pale JKU, lakini pia tumeweza kuona kwamba Simba ikiwa inaendelea na harakati mbalimbali za kuendelea kutaka kuwatambulisha wachezaji ambao wamekwisha kuseniwa kuitumikia klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Moja kati ya update kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na Feisal Salum, mchezaji wa Azam FC. Hii ni mara baada ya kuweza kuhusishwa ama kuingia katika tetesi kubwa za kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, huku Simba Sports Club ikiwa imeweza kuingia sokoni kuinda saini ya Kratos Chota Chama, ambaye hivi karibuni anaonekana mchezaji huyo mkataba wake unaelekea ukingoni. Lakini pia kuelekea ukingoni, Simba Sports Club bado hawakuweza kumongezea mkataba wa kuweza kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na adhabu ambayo aliweza kupewa Kratos Chota Chama kipindi hichi, ambapo Simba ikiwa ina struggle katika kutengeneza kikosi chake. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Kratos Chota Chama ni moja kati ya mchezaji ambaye tegemezi kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walishai kuitumikia kwa mafanikio makubwa. Simba ina kazi kubwa kwa hivi sasa ya kuboresha kikosi chake, hasa kwa nyanja tofauti tofauti, kama nilivyokuambia, kwenye safu ushambuliaji, viungo na mabeki. Simba ambayo kwa hivi sasa inahitaji kuachana na Kratos Chota Chama, lakini pia imeweza kuingia sokoni kutafuta mbadala wa Kratos Chota Chama. Miongoni mwa mijadala mikubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na viongozi wa klabu hiyo, mara baada ya kuweza kulipendekeza mara kadhaa jina la Feisal Salum kama ni mbadala wa Kratos Chota Chama. Harakati mbalimbali za kuhusiana na mazungumzo zikiwa zinaendelea baina ya klabu pamoja na klabu, lakini tuliweza kuona kwamba Simba iliweza kwenda kwa Azam FC na ofa kadhaa, lakini pia tuliweza kuona kwamba waliweza kugonga mwamba. Lakini miongoni mwa mijadala mikubwa ama taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na Simba, mara baada ya kuamua kuweza kurudi kwa mara nyingine tena kwa Feisal Salum ili waweze kupata huruma yake ndani ya wekundu wa Msimbazi, huku kidaiwa kocha Abdehake Bechika akiwa ameweza kumtaja sana hasa mchezaji huyo, huku akihitaji asajiliwe awepo katika sehemu ya kikosi kwenye dirisha hili dogo la usajili. Miongoni mwa taarifa kubwa ambayo kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kupamba kasi katika kona mbalimbali za michezo na burudani, nitakusogezea update zaidi kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za michezo na burudani.